GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, karibu kwenye GenX Online TV. Najua wewe ni miongoni mwa wadau wakubwa zaidi ambao wanafuatilia masuala ya kimichezo ile kindakindaki. Story kubwa ambayo mpaka sasa hivi imekuwa ni tetesi kubwa zaidi ni juu ya ujio wa mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye ana historia kubwa hasa katika klabu ya Simba. Tunamfahamu Clatous Chama, mchezaji ambaye sasa hivi anacheza katika klabu ya RSB Berkane. Inasemekana kwamba Chama anahitaji kujiunga na klabu ya Young African kwa mkopo. Ndiyo tetesi ambazo sasa hivi zinasemekana sana. Kila mmoja hii habari amekuwa akiangalia sana kindakindaki kutokana tu na performance ambayo sasa hivi anayo Chama katika klabu ya RSB Berkane. Anaonekana kwamba ni mchezaji ambaye anatokea sabu. Sasa imeonyesha kwamba kama kuna ile hali ya mchezaji huyu kujiunga na klabu ya Yanga Africa. Sasa kila mtu ana yake ambaye anazungumza. Comment zako pia wewe ni nzuri zaidi. Je, unahisi ujaji wa mchezaji huyu katika klabu ya Yanga itakuwa ni bonge la pigo katika klabu ya Simba? Yote kwa yote, angalia kipande hiki cha mazoezi cha wachezaji wa Yanga. Tukometisha sana, subscribe, like na comment. Tukometisha yani ile kile babu sikabisa.